Aliyekuwa bingwa wa dunia na olimpiki katika mbio za mita 1500 Asbel Kiprop amepigwa marufuku kwa miaka 4 ya kushiriki riadha. Kamati ya nidhamu ya shirikisho la riadha duniani IAAF imemwadhibu Kiprop baada ya kupatikana na hatia ya kutumia dawa za kuongeza nguvu mwilini. Kiprop mwenye umri wa miaka 29 aliwekwa pembeni Mei mwaka jana wakati sampuli zake zilizochukuliwa 10 Novemba mwaka 2017 kupatikana na chembe za dawa za ipo. Nyota huyo anakumbukwa kwa kushinda dhahabu olimpiki ya Beijing mwaka 2008. Muda wa marufuku hiyo umeanza kuhesabiwa kutoka Februari tarehe 3 mwaka uliopita.